Kuna mambo ingine imetoka, sijui ni ya Zulu. Zulu. Kuchu, kuchu. Ku. Ah. Inafanya na fanya hivi. Nafanya hivi. Sukari, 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 baby, sukari. Ni oh. Hii memory ilinisumbanga mpaka shule hata shida tupu. Ina, ni ya Zuchu. Ni Zuchu. Zuchu. Sukari. Sukari. Anazim. Sukari. Baby sukari. Hata napata mtu unafanya. Ati sukari challenge. Na wewe mwenyewe ni chumbi chumbi. Hata si sukari. Wacha watu sukari waimbe sukari peke yao.